sigara ako. Nebo! Wani! Oshariko! Wani! Kana msanja agambie! Hey! Mwiyaku sika nye kutafa nijo. Ekura! Hey! Ekura shiro! Hey! Nakulira na hiyo bi! Ezo usha! Hey! Nkamuli mwaka sengi! Hey! Ma! Linda wakati! Hey! Linda kajaba! Kasa usere sima kajaba mbila mabili wa wana miti! Awane kumu menti! Katangu mengu nji katingazu kusaru mu menti ule! Hey! Kwa sala, sala, soko zurke, chi. Kwa sali ya ndisi ya tukulide bia juo na mlimo usate ya kandi ya. Umusaka kakwa, liko ulikule diyo, uli nizo, lesa maesa mambu kakurobe sezo. Awe vantua bali nomu, tuke na kubantua bali choko. Mambu isi ya cha ino kaba. A ino kaba. Kwa mtuka kwa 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 Ben, visite Rwanda. Ben, Hey, Kari, Kari, Benako. Kakati, Owaye. Yaman. Ah,
Kagame, eh. The Kaitawa Mamanan, or the Kuru, or Angela Kamania, Girenga Man. Okay,
lwachi nena muta mwaka manyo gatika mugambo mwana mugambe okaite wa mama nata we kujjo okola bela kola sta we liman lita chichi omusaja gambe tote wa mama lita je mugula ma yiruji akata kume nyoko kuguru akata kume nyoko kuguroko akugambe kanida kujja wa mama nata mugambe ache we ndimu aliaka akamwa sana ache we bebo sako kwa kaina Je ne sais pas si tu es un homme.